base, kuna vitu za Kenya. Bei za michele huku chakula huko kwa chip sana. Chenu mtoto unatafutia 5 kgs. Michele ya 5 kg. Unaona kama hii. Hii inaweza kuwa very cheap. Eh, 5 kgs. Ndio ngano ndio hii. Chenu unatafutia hii inatoka around 20 riyal. 600 5 kg. Na ile mchele unaweza kula the whole month. Kama ndio hii, hii inaitwa, hii ni ya chapati, unga ya chapati 21. So hii ni 21 kgs, eh? Unaona? 600. Mafuta kuna ya nendri ya. Yeah. Pia kuna zingine expensive. Na kama ya 10. Yani, kitu mseme za afford. Chakula huku kwa affordable. Ndio nione kama nitapata mchele chip kabisa yenye nitawaonyesha. Kama hizi si za zenye tumezoea. Kama hii ni 23. Hii ni around 5 kgs hivi. No, 23 inamaanisha hiyo ni 300, tuseme 400 mchele 5 kgs. So naona ni affordable kabisa. Kishindwa ni kujishindia. Yeah. So, inao ni gani? Mimi kwa nimekujia unga ya. Unga ya uji. Na pesa zenye niko nayo saa hii siwezi kuafodia Kenya. Maybe nitakujia baadaye kwa zinataka yenye mechacha. Na hizi za huku azikwangi zimechacha, so takuja baadaye. Wacha tuone maharagwe huko ni pesa ngapi. Kwa maharagwe ya Kenya, wacha tuone. Kuna hii 11 na hii nyingine 11 maharagwe tupu. Yala wapi? Sijui inaitwaje, red kidney. Yala wapi? Mahindi, mahindi ni 5 kg, 5. Kila moja ya mahindi Kenya inafika na 170 na Kenya 1 kg. So ni biashara fiti. Mahindi maharagwe ya huku 1 kg ni 170 190.
So, food vinakuwa affordable. Venye unajitakia. Ni affordable, ndio maana huwa nawaambia kwa 300 mbengo, shilingi 8. Ndio maana huwa nawaambia chakula huko kwa 300 imekutosha. Hii ndio mimi kunywa.